Ya kimsingi katika taratibu za shirikisho mpira club duniani FIBA ni kwamba wachezaji ambao wanacheza katika umri husika wanatakiwa wathibitishwe miaka yao kwa kupeleka viambatanisho ambavyo ni nakala vivuli vya vyeti vya kuzaliwa pamoja na nakala vivuli ya passport. Sasa imeonekana katika timu mbili Tanzania na Uganda wamekosa hivyo vitu. Kwa hiyo kwa mujibu wa FIBA hawawezi kufanya kucheza mechi mpaka viongozi ambao wanasimamia ambao ni makamisa wa FIBA wapate kibali kutoka FIBA kanda ya tano. Kwa hiyo kitu kinachofanyika ni kutaratibu baadhi ya vitakubalike vyeti vya kuzaliwa, na kama haviwezi kukubalika vyeti, ina maana inabidi tusubiri mpaka Jumatatu ambapo ndio siku ya kazi waende kuprocess hizo emergency traveling document. Kwa Uganda passport wanazo, lakini kuna baadhi ya vya vyeti, na unapojua dunia kwa ujanja unaweza kutuma vivuli, wazazi wakaambiwa wakaleta, kwa sababu Waganda wamekuja Tanzania. Unaweza kujiuliza kwa nini wamekuja Tanzania, maana hawana passport. Of course wana passport, lakini wa Tanzania kwa sababu tuko nyumbani, wengi walikuwa hawana passport kwa sababu tulikuwa tunajua tuko nyumbani. Kwa hiyo ndicho kikwazo kikubwa ambacho kimetokea katika game ya saa sita. Kama ndicho kipo hichi, basi nao alikadhalika mechi yao itakuwa postponed, sio kwamba ushindi utanyang'anywa, itaahirishwa kwa sababu document kupata hiyo haina tatizo. Lakini timu ambazo zilikuwa ziko confirmed ni Sudan pamoja na Rwanda, ndio ambao wako kihalali kwa mujibu wa sheria za FIBA. Yeah. Na mechi ya mwisho na pia inaweza isiwepo pia. Kama tatizo litakuwa ndio hilo, inaweza isiwepo pia. Kwa hiyo wataangalia mchakato jinsi gani ili shughuli isiharibike na game yani ichezwe, watafuta nchi nyingine yote icheze, ambao walikuwa eligible kucheza watacheza mashindano hayo game ya leo.